Karibu Mnakaya TV. Chana u klabu ya Simba sisi imethibitisha kuachana na mchezaji wao na kuweza kutotalifa kwa umma kuwa imeweza kumuuza Pape Osman Sakho. Usi mwingine ni Pape Osman Sakho, mzee wa spidi ndani ya uwanja, ambapo klabu ya Simba sisi imeweza kuthibitisha taarifa hiyo kupitia kwenye Simba app, kadhalika ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Simba sisi, kadhalika kupitia kwa msemaji wao Hafsa Habari na Mawasiliano klabu ya Simba sisi, naye pia ameweza kusema kwa kama ifuatavyo: tumefikia makubaliano na klabu ya Kunlumni Metropole QRM, yani ufupisho wake ni QRM, ya nchini Ufaransa kumnunua mchezaji wetu Pape Osman Sakho. Tunamtakia kila la heri Sakho kwenye timu yake mpya. Kwa taarifa zaidi ingia kwenye Simba app, akaweka hashtag nguvu moja, ambapo kuwa imekuwa sasa ni rasmi kuwa Pape Osman Sakho, ambaye aliweza kuibuka kidedea mfungaji wa goal bora la msimu 2021-22 kwenye mashindano ya CAF Champions League match kati ya Simba CC dhidi ya Seki Mimosa, ambapo assist alipata kutoka kwa Shamari Kapombe, goli bora kabisa kama tunavyolikumbuka, ile ilikuwa ni goli bora kabisa na kutua tuzo bora kabisa, ambapo mchezaji huyo ameweza kuuzwa rasmi. Ilikuwa ni tetesi, lakini sasa imekuwa ni kweli, ameweza kutimkia huko nchini Ufaransa, ambapo ameenda kucheza timu ya QRM, ambayo timu hiyo unaweza kusema iko League 2, ambayo League 1 ni ile kubwa ya kina PSG na kadhalika. Sanjali na hapo League 2 ndio hii ya kina QRM, ambapo kibongobongo unaweza kusema ni kama championship. Ameweza kupambania na kutafuta changamoto yake mpya. Ikumbukwe Pape Osman Sakho ni raia wa Senegal, ambaye aliweza kuitwa mwaka huu, aliweza kuitwa katika kikosi cha Senegal kwa ajili ya kuliwakilisha taifa. Pia Osman Sakho ameweza kucheza katika klabu ya Simba CC kwa misimu kadhaa yenye mafanikio, na pia Simba CC itamkumbuka Sakho kwa umahiri wake uwanjani na speed yake uwanjani. Pape Osman Sakho ameweza kutimkia katika klabu ya QRM ya nchini Ufaransa. Naam, je, utamisi mwana Simba, utamisi Sakho kwa kipi? Dondosha comment yako hapo chini. Sinjali na hapo, je, kumuuza Sakho katika klabu ya QRM ni uamuzi sahihi kwa sasa? Ayo yote utaniandikia hapo chini. Mwandaji na mkamilishaji wa maudhui haya kuhusu Pape Osman Sakho ni Majaliwa Mnakaya kutoka Mnakaya TV. Karibu Mnakaya TV.